Hivi karibuni ndani ya Mambo TV Swahili. Mtu ameshakufa. Yeye anataka kujua story nzima ilivyokuwa siku zile. Anazama. Mungu wangu. Huyu mtu nisa amekufa. ST. Kwa nini umemuua Dr. Vincent? Vincent ni nani na nyinyi ni kina nani? Yes. T. Mkufu ni wa kwako eh? Mkuu Juliet. Unahitaji kuona sura yangu tofauti. Mwili wa Juliet bado huko mochwali. Samuel tulia. CID itakujia hivi karibuni ndani ya Mambo TV Swahili.